Kuna msee asha comment mix ya nguvu. How? Mix ya nguvu. Bora ila nini? Mix ga. Hao. Tulia, kama rudia hapo. Set up imembamba. Hadi sana. Dizo, ati mix ya nguvu. Ati wewe unasikiza nini? Hao. Taxi na mmoja. Wewe inaitwa ngwa chocha. It's inaitwa ngwa chocha. So jamaa wacha na tupima. Anapiga tu ma comment kitoa. Yeah, jiko umechelewa kiasi. Yeah, no, tuko live. Anajua leo mix ishaanza. Eh, anajua tu kacha lishaanza kitambo. Kitambo, kitambo. Yes, yes, now, yes, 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 yes. Kati kuna punch hapa? Pana sina punch. Enyewe ni mzuri. Ukimaliza unazima kila kitu. Okay, na baki nimeanza kuset kila